إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، بعدكم حميد منيزمه سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة محمد صلى الله عليه وسلم تكي وكني جماعة بيلي يا مويزي ومفنغو بيلي ذو القعدة مواكا 1443 هجريا تكي وكتك tarehe 11 wa mwezi wa 11 katika tarehe ya Kiislamu, sawa na tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2022 miladia, Ijumaa ya pili ya mfungo pili, chini ya maudhui wa kutegemewa ni Mungu kwa yote ya walimwengu. Wa kutegemewa ni Mungu kwa yote ya walimwengu, kwa maana walimwengu wote mtegemewa wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna tegemeo la yoyote kwa yoyote anaodaiwa ni Mungu asiyekuwa Mungu wa haki, Ilahul Alamin, Rabbul Alamin. Huyo ndiye mtegemewa kwa yote kwa wote. Ndiyo kitwa cha maudhui yetu ya leo. Kwa nini isiwe hivyo? Lazima iwe hivyo kwa kuwa sisi ni waumini tunaoitakidi ya kuwa Mola wa haki ndiye Mola wa walimwengu wote, kwa sababu tukisoma suratul Fatiha husema alhamdulillahi rabbil alamin. Himdi ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu. Ikiwa ni mlezi wa walimwengu, tayari hapo pana tegemeo la uhakika lifaalo kutegemewa na walimwengu maadamu wataka kulewa na muumba ulimwengu. Ndipo mtoto mdogo tu ukimuuliza man rabbuka hustahiki kimanhaji, wanaompenda mtume halisi kujibisha rabbi Allahu alladhi rabbani, Mola wangu ni yule Mola mlezi aliyenilea mimi. Wa rabba jamia alalamina binaamatihi, na kulea walimwengu wote kwa neema zake. Kwa hivyo fahuwa maabudi, yeye ndiye muabudiwa wangu. Laisa li maabudun siwahu, sina mimi muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Ikiwa wakubali ni mlezi wako, aliyekubali ulezi wa mtu hukubali na tegemeo lake. Angalia tulivyokubali kuwa wazazi wetu ni walezi wetu, ndio huwategemea wao kwa chakula, kwa fees, kwa magonjwa, kwa ikiwa wao ni sababu. Je, ikiwa mlezi wa walimwengu wote ni Ilahul Alamin, twastahiki sisi tumtegemee yeye kwa yote? Haqqan, hili ni kweli. 12 suratu Ibrahim. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah,
tuna nini sisi tusimtegemee Mwenyezi Mungu? Waqad hadana subulana, na hakika ametuonyesha barabara zetu. Wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, tutasubiri kwa maudhi tuliyoudhiwa. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu. Faliyatawakkalil mutawakkilun, wategemee wenye kutegemewa, kwa kuwa yeye ndiye mwenye kutegemewa wa haki. Ibn al-Qayyim al-Jawziya asema, sikiliza vizuri katika tegemeo la mtu kumtegemea Mungu. Na ukimtegemea Mungu umetegemea ngome, usimtegemee mwingine yoyote baada ya kumtegemea Mungu. Hii iwe ndio fikhi ya thika ya Muislamu kwa Mola wake Mlezi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya asema, at-tawakkulu nisfu ad-din, tegemeo la mtu kumtegemea Mungu ni nusu ya dini. Wanisful akharu al-inabatu, na nusu nyingine ni kurudi kwake. Nusu mbili hizo, na nusu mbili zikitanganywa huwa kamili. Kama ulama walosema, al-imanu nisfani, nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Imani ni nusu mbili, nusu ya kwanza ni kushukuru na nusu ya pili ni kusubiri. Zikitanganywa nusu mbili huwa ukamilifu wa kitu. Watawakulu nisfu din, na kutegemeo la mtu kumtegemea Mungu nusu ya dini. Wanisfu al-akharu al-inaba, na nusu nyingine ni kuregea kwa Mwenyezi Mungu. Hili lapata tegemeo katika Qur'ani tukufu, Hud 88, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, kwake nategemea na kwake naregea. Nusu mbili hizo zilizoungwa mkono na ulama wetu kwenye kuielewa Qur'ani tukufu. Ndugu katika imani, mshairi asema, idha azamta li fi'li amrin faj'al at-tawakkul markabata al-uburi, unapoazimia kufanya jambo, fanya tegemeo la Mungu ndicho kipando cha mapito. Wa idha asaka ad-dahru fas'alil maula litashilil umuri, na zama zitakapokuasi wewe, muombe Mola asahilishe mambo. La tajza' lidhiqi rizqi abadan, usibabaike kwa ufinyo wa ruzuku kabisa. Kwa nini? Turzaqul usfuru min baini nusuri, huruzukiwa kisigi kati ya vipanga, na vipanga ni midege yenye nguvu. Lakini usfur kwa udhaifu wake akala ruzuku za Mungu. Wa'lam bi anna Allah ya'lamu, najua kwamba kwa Mwenyezi Mungu anajua. Nadhrata al-aini wa ma tukhfi as-suduru, nadhrata al-ain, mtazamo wa jicho Mwenyezi Mungu wajua. Wa ma tukhfi as-suduru, na zilizofichwa na nyoyo. Kun shakiran ma dumta hayyan, kuwa mwenye shukurani kwa muda ambao wewe uko hai. Kwa muda ambao uko hai katika ulimwengu huu, kuwanja wa shukrani. Wa'lam bi anna dunya ayyamun taduru, jua kwamba kwa dunia ni masiku yanayozunguka. Dunia ni masiku ya kuzunguka. Jana unaafia, leo ni mgonjwa. Jana una sikitiko, leo una furaha. Jana una dhiki, leo ni mkundufu. Jana una cheo, leo ni dhaifu kana mtu mwingine. Hakadha dunia tanqalibu ala ahliha, ndivyo ilivyo dunia inavogeuka kwa watu wake. Leo mamillions huzaliwa, na leo mamillions huzikwa. Ndivyo hali ya dunia ilivyo. Kun shakiran ma dumta hayyan, kuwa na shukurani kwa muda ambao wewe uko hai. Wa'lam bi anna dunya ayyamun taduru, jua kwamba kwa hii dunia ni masiku ya kuzunguka. Waislamu watukufu, miongoni mwa ulama wetu kwenye hili la tegemeo la mtu kumtegemea Mwenyezi Mungu, man yufassiru tawakkul biridha, kuna wanaolitafsiri neno la kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa ridha. Alontegemea Mwenyezi Mungu amefanya una ridha. Fayaqul,
ikawa baadhi ya wanazuoni wanasema hivi, sikiliza vizuri, huwa kwa maana tegemeo mtu la kumtegemea Mungu huwa ridha bil maqduri, ni kuridhika na kilichokadiriwa. Kuridhika na kilichokadiriwa maana yake ni nini? Yani idhhar al ajz lillah, ni mtu kudhihirisha kushindwa, kudhihirisha uajizi kwa Mungu, kwa kuwa mimi ni mwanadamu ni ajizi, wewe mwanadamu ni ajizi. Mwenyezi Mungu huwal qadirul ghalibul jabbar alladhi yusarrifu al umura kaifa yashau mata yashau wala yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Wewe taka uzingatie hivyo, kutegemea wanavyoona wanatafsiri biridha fayaqul, akawa anasema hivi, huwa ridha bil maqduri, kutegemea Mungu ni kuridhika kwa kilichokadiriwa, kudhihirisha ulemavu, kushindwa kwako, na kwamba Mungu ni mkwasi hashindwi na jambo. Wal i'timada alayhi, na kumtegemea Mungu, ma'al akhdhi bil asbabi fil ardi, pamoja na kuchukua sababu ardhini. Hiyo ndio imani. Ukiwa hivyo huchecheki kwa lolote wala huchecheki kwa yoyote, kwa sababu unafika kwa kuwa mimi ni na Mungu tegemeo la yote. Wallahi Waislam, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, faman kana Allahu hasbahu, yule ambaye katika maisha Mwenyezi Mungu akamfanya ndiye mwenye kumtosha. Sikilizeni vizuri, wacheni kulala lala, tumefahamiana? Sikia vizuri, kuna kulala, kilala utalala saa nane huko. Nataka haya mambo yaingie vizuri, kwa sababu sisi wenye udhaifu tuliwafanya wasiotegemewa ndivyo vafaavo kutegemewa. Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, faman kana Allahu hasbahu, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amemfanya ndiye mwenye kumtosha, wakafihi akamfanya Mungu ndiye mwenye kumtosha kwa yote, wa muhibbahu na akamfanya Mungu ndiye kipenzi chake, waraihi akamfanya Mungu ndiye mwenye kumchunga yeye, ndiye mlinzi wake, Allahu akbar, faqad faza alfawza alazima, mtu huyo amefuzu, tena kufuzu kuliko kukubwa sana. Hawezi kuchecheka na lolote, wala hawezi kubabaishwa na lolote na yoyote. Hakuna yoyote mbele ya Mungu wa yote. Itaka thika ya mtu iwe hivyo. Ya sahibala, sikia watukufu wanavyozifanya vifua vyetu vikunduke kwenye maisha, tusidhikike kwa sababu ya wanadamu. Ya sahibal hammi innal hamma munfariju, e mwenye dhiki we, e mwenye dhiki, hakika dhiki ni zenye kupata faraja. Biidhinillah. Kwa nini? Waambiwa abshir bikhairin, kuwa na furaha ya mambo ya khairi, fa innal farija huwa Allahu, mwenye kufariji ni Mungu. Siwe na babaiko. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi, huku kukata tamaa mara nyingine humkata mwenyewe. Ule mwenyewe, mtu mwenyewe huja akakata tamaa tu maskini bure, kama ambaye hana tegemeo la uhakika ambaye ni Mola wa haki. Kwa hivyo la tayasanna fa innal kafi Allahu, usikate tamaa, usikate tamaa, hakika mwenye kutosha ni Mungu. Ukiwa ni mgonjwa usikate tamaa, iko siku utapata shafaa. Ikiwa huna kazi usikate tamaa, iko siku utapata kazi yenye kheri nao ulionao, shukuru Mungu. Ikiwa umedhulumiwa dhuluma yoyote, iko siku Mungu atakurejeshia madhalama yako, usikasirike wala usiapize, nshitakie Mungu. Milango ya mbingu iko wazi kumsikiza mwenye kudhulumiwa. Ndipo Mtume akasema, ogopa jua ya mwenye kudhulumiwa, hakika haina pazia. Ukanidhulumu kwa kunivundia heshima tu maskini ya Mungu, akakwambia asante sana mwanangu, Mungu atakunilipia. Hutoboi, hutoboi. What
hata masala kumnyang'anya mtu pesa, ukanivundia heshima yangu tu kama nkuru wako, nimekushinda kiumri, ukanivundia heshima, sio mafunzo ya mtu. Umenidhulumu, na haifai kundhulumu mtu hata kwa maneno. Mwenye kudhulumiwa atakayofanya nini? Atakantegemee mwenye kutegemewa. Mola wangu amenidhulumu, sina hatia, nimekuatia wewe. Ndipo vema valochangulia valipodhulumiwa hava kunena jambo, valielekea mbingu kumuelekea mwenye mbingu wa haki alladhi ala al-arshi stawa, wakamwambia Mola wangu wa haki, mja wako huu ameninyesha nguvu nsizoziweza, na kuomba umuonyeshe nguvu asizoziweza. Hava kuchoboa. Kwa hivyo yuko ntegemewa. Ndugu zangu katika imani, Allahu yuhdithu ba'da al-usri maysaratan. Allah jalla jalalu huzusha baada ya uzito wepesi. Hakuna wepesi wa siku zote, wala hakuna uzito wa siku zote. Hii ndiyo fikhi, fikhul hayati. Siku zote hakuna uzito, na siku zote hakuna wepesi. Pana uzito, pana na wepesi. Na ilahul alamin hakutuanzisha sisi kwa mepesi, kwa sababu kama alituanzisha kwa mepesi, yangetushinda tukipata mazito tungekufuru. Lakini angalia bihikmatihi albaligha, kwa hikma yake ya kina, kila jambo katuanzisha sisi waja wake kwa uzito, ili tukipata mepesi hatutobabaika yakitujilia tena mazito. Billahi alik, ikra qaulallahi ta'ala, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. اها ماليزا. الذي خلق الموت والحياه. لماذا لم يقل الذي خلق الحياه والموت؟ كسبب سيسي تكون حي كيش تتكف. لكن كتجا الذي خلق الموت، لان الموت هو الاصل، اصل الانسان الموت لا الحياه. لذلك قال الله تعالى هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. لم يكن شيئا مذكورا أليك وكتك عدميا، فأوجده الله من العدم إلى الوجود، فعدمه موت وأوجوده حياة، ثم موته موت أصلي، ثم أن تقبر ويدخل في القبر، ثم أن تنبش watubatha minal kabri. Akapata mauti ya kwanza kutoweka, uhai wa kwanza kuletwa, mauti ya pili kufa kichandani ama pahala popote, uhai wa pili kutoka kwao kwenye makaburi. Yakulu Allahu ta'ala lilkufar, ambao wanapinga kufufuliwa, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, mlikuwa hamuko duniani. Faahyakum faawjadakum minal adami, faahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi tuhsharun. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maysaratan, Mwenyezi Mungu huzusha baada ya uzito mepesi. Usibabaike, la tajzaanna, usibabaike, fa innal qasim Allahu, mgawi ni Mungu. Ukikosa kazi hukosi ruzuku za kutia ndomoni, kwa sababu ukikosa kazi sio amekosekana alokupa kazi. Mwenye kazi zote bado hayyun qayyum, upo. Ukikosa kazi hujamkosa Mungu wako. Alokupa kazi akakukosesha kazi, muombe tena kazi ya kupe kazi. Hadha huwa al-iman. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maysaratan, la tajza'anna fa innal qasima wallahu, wa in min shay'in illa 'indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Kila kitu hazina zake ziko mikononi mwetu, hatuteremshi kwa mtu isipokuwa kwa kiasi maalumu tulichokipima kwa kipimo chake, hakipungui wala hakizidi. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. هي ذمانة إكو كوهيلاهي نتجميوا ويوته. إذا بليت فثق بالله وارض به. وونجوابو
ufanyiwapo mtihani, na mitihani ni mingi kwa Mungu katika safari ya maisha yetu. Ufanyiwapo mtihani, fathik billahi, kuwa na thika na ilahi, kuwa na thika na Mungu, wardhabi, kisha uridhike naye. Hakuna alonipa ugonjwa, aliyenipa ugonjwa ni Mungu. Hata ukirogwa na hava vaganga valoenea tena, vaganga bandia wasojua uganga, kama vajua uganga vangekuwa matajiri, lakini mvaganga masikini koko hunuka uganga. Akakuroga, mwanga akikuwanga, hata usijali lolote. Ukifikiwa na mwanga wake, ukifikiwa na uchawi wake, usichangaze michani, fulani ameniroga na mepatikana. Sema kupatikana na mirogorogo yake na uwanga wanga wake ni Mungu kujalia sababu kuniangalia mimi. Tantegemea mkorofi huu ndaa makochi ya ongo, ama tantegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitihani huja kwa mawimbi tofauti tofauti, na mitihani huja kwa upepo, upepo ushindao maghibu. Nyinyi wasafiri mwajua, na sisi watonyi twajua, kuna upepo huitwa maghibu, na huo upepo huwezi kufahamu, shati uwe makini kweli kweli. Dharuba zikivuma, ukishtuka kwa maini na machanga yako na kila kitu chake. Ndio mitihani ya Mungu kwetu sisi. Huja mitihani min haithu la tahtasib, hukuinukia ukishtuka tayari janga hili. Jua kuna aloleta hilo janga ni nani? Allahu tabaraka wa ta'ala. Idha bulita fathik billahi warda bi, uonjwapo kwa mtihani yoyote, kuwa na thika na Mwenyezi Mungu uridhike naye. Inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allahu, yule anayeondosha balaa na dhiki ni Allah. Wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma laka ghairu Allahi min ahadin, huna yoyote wewe asiyekuwa Mungu, wewe huna yoyote wa kutegemewa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Fahasbuka Allah, atakaye kutosha wewe ni Mungu. Fi kullin, kwenye mambo yote, laka Allahu, una nani? Kwenye mambo yote wewe una Mungu. Ndipo hapa tukasema wa kutegemewa ni Mungu kwa yote ya walimwengu. Walimwengu sisi hatuna wa kumtegemea asiyekuwa Mungu. Leo tukipatikana na magonjwa yalotuzidi kasi na yalotuzidi viwango vya kutadaruki kwa magonjwa, huja ukapewa ugonjwa shekhe, kutibika kwako ikawa ni mamilioni na malaki, maskini ya Mungu akawa hutata kwa mfuko wa unga wa siku. Lakini Allahu Akbar, huyu anayetata kwa mapacho yake una Mungu. Kitahamaka Mungu amentolea ndia, amekwenda kujitibu kwa malaki, akiambiwa alhamdulillah, Mungu amekupoza, alia kwa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Ni kweli, antumul fuqara'u ila Allahi wallahu huwal ghaniyyul hamid, nyinyi ni mafukara, nyinyi hamuna chochote, twajifanya tu. Antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni mafukara kwa Mungu. Na tukisema nyinyi ni mafukara kwa Mungu, ndugu zangu katika imani, wallahi kwenye khitabu hii nyinyi ni mafukara kwa Mungu. Wako wale top 10 matrilionea wako katika antumul fuqara ila Allah, mamilionea wako katika antumul fuqara ila Allah, mabilionea wako katika antumul fuqara ila Allah jalla jalalu. Thumma ba'da dhalika yaqulu huwa binafsihi, kama kumukhutubu ngine naye mukhutubu, na ni yeye uslubul azamati wala azamu min Allah. Antumul fuqara'u ila Allahi wallahu huwal ghaniyyul hamid. Sikiliza maneno, in yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Hondi afai kutegemea, nyinyi ni mafukara kwa Mungu na Mungu ni mkwasi. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, Mungu ni mkwasi mwenye kuhimidiwa mwenye kushukuriwa. Ehe, in yasha yudhhibkum, akitaka aweza kuondoshelea mbali nyote, wakiweko matrilionea, mabilionea, mamilionea, ana akiweko wa chini kabisa kuliko huo.
in yasha yudhibkum wa yati bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Kwa hivyo, wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kullin laka Allah. Yaqulu al-Hasan, Hasan asema, inna tawakkul al-abdi ala rabbihi, hakika tegemeo la mja wa kumtegemea mola wake, an ya'lama, ni kujua, anna Allaha huwa thiqatuhu, kwamba Mungu ndio thika yake. Tegemeo la mtu kwa Mungu wa watu ni mtu ajue kwamba Allah ndio thika yangu, imani yangu, uaminifu wangu ni kwa Allah. Yeye ni thika. Kimuomba hanikatali, atanipa. Kintaka shafa, atanipoza. Kintaka kazi, atanipa kazi. Kintaka nipeja halali, atanipa jahalali. Kintaka nizidishie elimu yenye manufaa, atanizidishia elimu yenye manufaa. Ni huyo tegemeo kwa wote, kwa yote. Tuweni na imani hiyo, na thika hiyo, tutaishi katika ulimwengu kwa raha za roho. Lukmanu alisema kumwambia mwanawe, alimwambiaje? Sma ya bunayya, e mwanangue, ad-dunya bahrun gharaka fiha unasun kathirun. Ya salam, hii dunia ni bahari. Kwenye bahari hii ya dunia wamegariki watu wengi. Ukijifanya utakavyojifanya, mimi kama Sheikh Bahero nitakuuliza namba ngapi kwa uyafanyayo. Vioja utakavyovifanya katika ulimwengu huu, kwa nguvu zako, kwa cheo chako, kwa jaha lako, kwa pesa zako, kwa uwenyeji wako, takuuliza namba ngapi katika dunia. Tukitefuta kwenye meza ya uchunguzi na tukiliuliza vitabu, tutasema huna namba mwenechu mwanangu, huna namba. Kwa hivyo kama huna namba, wametangulia walotangulia na bahari ya dunia hii kawazamisha. Fantabi, sinduka. Ad-dunya bahrun gharaqa fiha unasun kathir, dunia ni bahari, wamegariki katika bahari hii watu wengi sana. Sikiliza Luqman ampawasia mwanawe, kwa sababu vana vechu ndivyo vanavyotoka mikononi. Mungu awaongoze inshallah watoto wetu wote wa Kiislamu. Fa inistata'ta, ukiweza wewe, antakuna safinatuka fiha, jahazi yako iwe kwenye dunia, al-imana billah, jahazi yako iwe ni kumuamini Mungu. Wahashuha, na mbao zake, angalia kwetu sisi kibajuni, hesho. Au vipi? Angalia kiarabu na kibajuni jamani. Kwa hivyo chunga, mimi mwarabu, bajuni mwarabu. Angalia hapa, kwa sababu mimi kwenye yasema hesho. Na Qur'ani yasema hashu, na lugha ya Kiarabu nasema hashuha. Na ukipima, tokeni ndivyo, hakuna wasiwasi, ili tusitoke kwenye khutba yetu tamu. Maneno yetu mengi, alhamdulillah, kila tukiachia kwenye vipimo, hunukana na maneno ya Kiarabu. Kwa hivyo mwarabu si wa kuketi Yemeni tu, hata keti yotini ya miti Bakarani mwarabu. Bora tupimi maneno yake tu, yaungana na lugha ya Kiarabu. Twendeni kwenye tegemeo la pekee la Mungu. Mwanangu we, dunia ni bahari, wamegariki kwenye bahari hiyo wengi. Kwa hivyo, fa inistata'ta an takuna safinatuka, ukiweza kuwa mashua yako, jahazi yako, fiha katika dunia, al-imana billahi, jahazi yako iwe ni kumuamini Mungu. Wahashuha al-amala bitaati Allahi azza wa jalla, mbao zake, hesho zake, iwe ni kutenda kwako kumtendea Mungu aliyetukuka. Washirauha, na changa lake, attawakkul ala Allah, iwe kutegemea kwako kwa Mungu. La'allaka tanju, pengine huenda ukaokoka. Ikiwa huna hayo, hatari kwa maisha yako. Qala Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib asema, iltaqa Abdullah ibn Salam wa Salman, siku moja wawili hawa Abdullah ibn Salam na Salman walikutana. Sikiza vema, wakutanapo hukutana kwa wema, na waambianapo maneno ya wema, na wakiatana huatana kwa wema. Ule akashika barabara yake, Mungu akanyoshea mema,
na huyu akashika barabara yake akanyeshwa mema, siku atakapokutana waonyeshana mema ya pande zote mbili, na kila mmoja akimpa sante mwenzake na kumshukuru Mola wake. Je, sisi tuangalie ni maandiko tu. Walipokutana, faqala ahduhuma li sahibi, mmoja akamwambia mwenzake, in mitta qabli, iwapo utakufa kabla yangu, falqini, kutana na mimi. Wameshibana. Iwapo utakufa kabla yangu, kutana na mimi. Fa akhbirni ma laqita min rabbika, unieleze mimi uliyopata kwa Mola wako mlezi. Sikia maneno. Wa imittu qablaka, na nikifa kabla yako, laqituka, pia takutana na wewe. Fa akhbartuka, nikueleze ndiyo yapata kwa Mola wangu. Huzungumza wawili hao. Faqala ahaduhuma lil akhar, mmoja akamwambia mwenzake, awatalqa al ahya'u al amwata, hivi walohai watakutana na wafu? Walohai watakutana na walokufa? Qala naam, huyu bwana akamjibu ndio. Arwahuhum tadhhabu fil jannati haythu sha'at, roho zao zatembea peponi zitakavyo. Na hadithi zimethibitisha hivyo kwa wenye imani walioafikiwa hilo. Sikia hitikisa, na ni katika salafu na sale. Famata fulano, fulani mmoja akafa, falakiahu fil manami, akaenda akapambana na yeye kwenye usingizi. Usingizi akaota. Na vema kuoteshwa mema, hayo maandiko yako, hadithi zilizo sahihi kwenye Sahih Muslim. Moja inasema, inqata'a alwahyu wa bakiya ar-ru'ya as-saliha lilmu'minin, wahyu umekatika, zimebaki ndoto njema za waumini. Sikiliza hawa walotangamana kwa wema kisha wakaagana hivyo. Mmoja akamuona mwenzake kwenye usingizini, faqala lahu, usishtuke, alipomuona kwenye usingizi alimuona kwenye kifo, kwa sababu alolala ufie. Kwa fikhi ya Qur'ani, ni kifo tu kidogo kuna na kifo kikubwa, lakini kupitia kwa kifo cha kusingizi, kifo cha kulala, yaweza kuunga ikawa jumla, ukilala umelala umekwenda kwenye kifo kikubwa. Akamwambia alipomuona kwenye usingizi, faqala, akamwambia mwenzake, tawakkal, tegemewa kwa ntegemewa. Nani ntegemewa? Allah tabaraka wa ta'ala. Wa abshir, kisha kuwa na furaha. Falam ara mithla tawakkuli qattu, sijaona mfano wa mtu kuntegemea Mwenyezi Mungu katu. Sisi pia utafsiri katu, manake kabisa mwenye kuntegemea Mungu wallahi ndiye alonali duniani, na mwenye kuntegemea Mungu wallahi ndiye atakaye nali kesho, siku ya akhira. Kisha akazungumza tena, tawakkal, akamrudishia mwe tena tawakkal, tawakkal, tegemea. Wa abshir, kuwa na bishara, kuwa na furaha. Falam ara mithla tawakkuli qattu, sijawahi kuona mfano wa mtu kuntegemea Mungu katu kabisa. Allahu akbar. Ndocho ndiye njema. Sisi tukikutana hatukutani kwa wema, hatuambiani mema, hatuachani kwa wema. Ndipo kila kitoka baada ya kutengana, kila mmoja kwa shughuli yake amejaza kumjazia, kwa kuwa tumezungumza, lakini alivonifanya na huu alivonifanya, na tutakachokipacha hukipacha hakina baraka. Tutaonyeshwa mazuri gani katika usingizi? Hatuonyeshi mazuri yoyote. Na ikiwa nkuonyeshwa mazuri ni yale ukoonyeshwa umepakiwa kwenye helikopta, ikifika futi fulani kikwafunguliwa mlango, kwambia baba aga hapa kabisa, tukishuka tutapeleka salamu kwa watu wako, twakushushwa kwa kitwa tena vakupe na tarbini, hebu tazama hapa tutakapokusukuma. Ukiangalia mviboko na mamba tu ndio washuka, zikaanza kelele katika helikopta, na helikopta kichanda cha usitu kitahamaka, wakuonyeshe umeshushwa kweli, ukaopiga kelele la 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 mame mame, numba ndima na jirani nzima lishtuke, kunani
Mke wako akija, unani mume wangu? Uko tini ya mvungu kana iboye. Ndambiriwa kwenye helikopta. Si helikopta nkichanda, wala ukushushwa kwenye mamba. Uko tini ya mvungu na panya na maboye na mende. Hatuwezi sisi kupata ndocho njema za kisampuli hizo, isipokuwa kwa alorehemewa na Mungu. Watu walishika na kimisingi kwa kumtegemea mwenye msingi, Rabbul Ula Jalla fi Ula. Ikhwata al-iman, lama ulqiya Yusufu fil jub, lama ulqiya Yusufu fil jub, Yusuf alipotupwa kwenye kile kisima kirefu msituni, qala, alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, atakayenitosha ni Mungu na ndiye mzuri wa kutegemewa. Sikiza natija, vitabu vinazungumza, wa kana al-ma'u ajinan fasafa, maji yalikuwa machafu kikwechua yundu. Ndara ndara, nkisima kilichoko mwishuni, Sheikh, pengine ndani miuru tu na mijoka, au sivyo, na mipana buku, maji machafu. Fasafa, yakasafika yakawa safi. Wa kana malihan fa'adhaba, na yalikuwa utungu maji yakageuka yakawa tamu. Tegemeo hili kwa sababu gani? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kwa nini sisi imetuponyoka hii? Qala Ibn Abbas, hibrul umma, a'lamu an-nasi bit-tafsir bidu'aihi sallallahu alayhi wa sallam lamma wulida da'a lahu fastajaba Allahu du'aahu, Allahumma faqqihu fid-din wa'allimhu at-ta'wil. Mungu mpe ufahamu mwanahu katika dini na umfundishe tafsiri. Nani aliyemwingia Abdullah ibn Abbas katika tafsiri ya Qur'ani? Sikilize anavyosema. Lamma ulqiya Ibrahimu finnari, Ibrahim alipotupwa motoni, matatizo ya kidunia. Qala, kasema, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mungu atanitosha na ni neema mzuri wa kutegemewa. Isma nida Allahi rabba fi ula, akiuhutubu moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala man, ala Ibrahim. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam mithlaha, na Mtume alisema mfano huo huo. Mikusanyiko wa waovu walivyojikusanya kwa uvamizi wa Madina, kwa vita vinavyojulikana Ghazwatul Ahzab au Ghazwatul Khandaq, walitatizika. Walipotatizika wakawa hutatizwa na kwa maneno wasiokuwa na misingi ya Mungu, kwenda kuambia qala alladhina qala lahumun nasu, wale ambao walisema kuambia wao watu, wanawaambiaje? Inna an-nasa qad jama'u lakum, waambia Waislamu, hakika watu wamejikusanya kwa ajili yenu na kuwashambulia nyinyi. Fakhshawhum, waogopeni, leo ni balaa tu. Imagine ha maneno yanayosemwa na wanafik. Fazadahum imana, ikawazidisha wao iman. Wao huvundwa na vavundifu, lakini mjenzi wa haki Mungu huwajenga waja wake watakao kujengwa na kujijenga kiimani. Waqalu, madha qalu? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Walishindwa, hawakushindwa? Walishindwa. Isome suratul Ahzab kama sikukosea, kufunga khutba yetu kwa leo, ya kuwa tegemeo lote ni kwa Mungu. Usijitese kwa kiumbe, wala usitishike kwa kiumbe. Tishika na Mola wa viumbe, mtegemee Ilahi wa walimwengu, mlezi wa walimwengu, mgawi wa yote kusopungua chochote kwa chochote anachokitoa. Eish, mushkila jamani. Mushkili uko wapi? Shaka ziko wapi? Wewe naweza kaja ukanifucha kazi, sina wasiwasi, taandi kwa kazi bidhinillah. Ukaninyima changu, tatoka mwingine anipe ambacho si changu kwa wema tu, maadamu unavuta pumzi. Kwa nini tusiamini hivyo? Tusingetishika kwa yoyote. Tunafunga khutba yetu insha Allahu taala kwa maneno ya Uqbatu ibn Abi Zainab, maktubun fit Tawrat,
Sikia anasema, vitabu vyote vilivyokontroliwa na Qur'ani. Anasema imeandikwa katika Taurati, la tawakkal ala ibn Adam. Iko la tatawakkal, iko la tawakkal. Law annakum tatawakkaluna, na law annakum tawakkaluna lillahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Taghdu khimasa wa taruhu bitwana. Ndege, mimi na wewe ambaye ni bora kuliko ndege, kwa nini tusimtegemee Mwenyezi Mungu? Maktubun fi Taurat, imeandikwa katika Taurati, la tawakkal ala ibn Adam, usimtegemee mwanadamu. Twakariri, kwa kuyakariri yalozungumzwa na ulama wetu, usimtegemee mwanadamu. Kwa nini? Fa inna ibn Adam laysa lahu qawamu, mwanadamu hana usimamizi. Mwanadamu hana usimamizi. Mwanadamu hana msingi wa kudumu kwenye kumtetea mtu. Kija kukuomba leo na kesho, kesho kuto utanifungia mlango ushachoka. Ndipo sisi tukielekezwa na vitabu kwenye mtegemewa wa wote asiyechoka, kuna nakala zinasema, angalia hata katika kitabu kizuri Nidau Rayyan, pana miandiko pale, maandiko yameandikwa, mja anapoombwa hukasirika, Mungu atapokuombwa hukasirika. Ya ilahi alalamin, ya ilahi alalamin. Mwanadamu ukimuomba hukasirika, lakini Mungu wa wanadamu ukiata kumuomba ufanyaje, ndio hukasirika. Kwa hivyo sisi tustahiki kumtegemea na kumuomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maktubun fi Taurati la tawakkal ala ibn Adam. Fa inna ibn Adam laysa lahu qawamun. Ehe, walakin tawakkal ala Allah. Lakini tegemea kwa Mungu, al-hayy alladhi la yamut, alohai asukufa. Wa Islam wa tukufu, at-tawakkulu thalathu darajat. Tegemeo kwa daraja tatu. Mambo ni mengi sana. Aulaha. La kwanza katika machatu ya tegemeo la uhakika kwa Mungu, tarku shikayati, ni kuwata kushitakia kwa asiyeweza kukutatulia. Siku zote ukawa hushitakia mtu na hawezi kukutatulia. Daraja ya kwanza, hii ni hatari, na daraja hii nimeona katika kumbukumbu wa vitabu. Mmesahau mpahala gani nilipoona, lakini wallahi nimeona na kumbuka, yoyote mwenye kunshitakia mwanadamu mfano wake, siku zote mashitaka tu matatizo, akijua ya kwamba kwa mtu huu hawezi kuniondoshia matatizo, hutolewa jina lake katika daftari la wenye kusubiri. Bas, utakuwa huna subira tena, kwa sababu wanshitakia asiyeweza kutatua siku zote, na uko nshitakiwa wa wenye uwezo wa kutatua matatizo. Daraja ya kwanza. Wathania ya pili katika tegemeo, aridhani, kuridhika. Bahari hii shekhe, mara leo unacho huna, mara ngonjwa, mara singonjwa, mara bala, mara nini, mara mke amekukimbia, uketizie upara, upara, huipara tu pale, hunchambui alipoko kwa sababu hakukuwaga. Mara usiku mekuwa huchandika mabafuta we mwenyewe, mara hulishika lile barishiti ambalo taka kulichandika kichandani mwenyewe, mke wako kabla kukimbia amelitia kwenye beseni la nguo chafu za ongo, ukalitukua ukenda ukalichandika. Udengene uchechene, ndio maisha haya dunia yote yako, ndugu zangu ni katika imani. La pili, aridha, ni kuridhika. Mungu akupekapo salim amri, hakuna alonipa mimi, hili ni Mungu. Kwa haraka haraka, la mwisho, almahabbatu, kuwa na mapenzi. Kisha akafanya ufafanuzi, fatarku shikayati, kuwa tamashitaka, daraja to sabri, ndio daraja kusubiri. Waridha, la pili kuridhika, sukutul qalbi bima qasama Allahu lahu, ni kunyamaza moyo kwa kile alichokugawia Mungu. Pachapo ndivyo ndivyo Mungu umekadiria kichache hiki. Wa hiya arfa'u min al-ula, na hili lina daraja kubwa zaidi kuliko la kwanza. La mwisho, al-mahabbatu, ni mapenzi. An yakuna hubbuhu lima yasna'u Allahu bihi, kuwa mapenzi yake kwa kila Mungu atakalomfanyia. Analokufanyia Mungu nimependa, kwa sababu usingefanya isipokuwa kwa hikma, nizijue nisizijue. Kisha akasema fal-ula, lile la kwanza ambao ni kuwa atakushtakia,
lizahidina kwa vacho venye kuipanyongo dunia. Wathania, na la pili, lipi la pili, aridhwa kuridhika liswadikina nza watu wa kweli. Wathalitha, la tatu, lipi almahabbatu lilmursalina kwa mitume walotumwa. Tunatakiwa tuwe wakutegemewa ni Mungu kwa yote ya walimwengu. Tuingojeni hotba itakaofuata itakuwa ni kwa unwani gani, na yote inshallah zitatugusa na acha zituguse ili tupate mwelekeo, kwa sababu umri wa yoyote katika sisi haukushika pahali popote. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairi al-muslimina wal-muslimat fastaghfiruhu فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين استغفر الله. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وإسلام وتكفو أتى يومئتك وكوجا كنا خطبا لواهي كويتوا haitengeneza kinamna nyingine. Ubora wa kuheshimiwa ni Mtume Muhammad. Barakallahu fikum. Akimi salamu.